Okay, huyu naona SMS yake anasema jambo, naomba mnipatanishe na mke wangu ambaye alitoka nyumbani mwezi wa June mwaka huu, baadaye akarudi akabeba watoto. Maisha bila yeye imekuwa ngumu. Hata nafikiria mambo kuna mambo ambayo ameandika pale. Okay. Sitaweza kuyasoma hayo. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu huyu ndugu ambaye anasema mke wake. Please enter your complete PIN number. Alimwacha pale. Acha tumpigie atueleze kilichotokea na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Na wale ambao tupa SMS za patanisho, tafadhali kuwa serious jamani. Itakuwaje kwamba unatuma SMS, tunakupigia simu, umezima simu jamani? Why? Eh? Hiyo ni kututesa. Wacha nipigie mwingine. Ule kwanza kesi yake imeisha hivyo. Hello, habari gani ndugu yangu? Hello. Unanipata? Eh, nakupata. Eh, huyu ni Gidi. Wewe waitu nani? Gidi. Yes, huyu ni Gidi wa Radio Jambo. Ehe, Gidi. Umetuma SMS hapa Radio Jambo, unataka patanisho. Eh, nilituma SMS kutaka kupatanishwa. Mhm. Na mke wangu ambaye tumekosana yeye. Oh, kwanza kabisa waitu nani? Jina lako la kwanza? Nimejieleza hapo, mimi ni Otieno. Oh, unaitwa Otieno eh? Naam. Ah, okay. Nini ilitokea kati yako na mke wako? Bwana Gidi, mimi nafanya kazi ya usiku. Mhm. Saa zingine nakuanga na shift ya mchana na usiku pia. Inafanyanga hivyo hivyo. Mhm. Saa shida ambayo imekuwa inatokea kila mara. Mhm. Nikirudi kutoka kazi asubuhi. Mhm. Huwa ananishuku ya kwamba niko na mpango wa kando. Mhm. Anajaribu saa zingine ananinusa na niambia nanuka tofauti na kawaida. Anakunusanusa. Eh. Sana niambia niko na harufu ambayo si ya kawaida, ambayo si yangu, ambayo anajua. Mhm. Saa kuna wakati Gidi, kuna vijana wengine. Mhm. Sijui walimpasa habari ya kwamba walikutana na mimi nikiwa na msichana mwanamke mwingine hii usiku. Mhm. Saa alipopata habari kutoka kwa hao watu. Mhm. Yeye akaanza tu kufanya reaction na akamtafuta, akampiga. Akapiga huyo msichana ambaye ulikuwa unashukiwa kwamba uko naye. Eh. Ehe, na ni kweli kwamba uko naye? Wakati huo sikuwa naye. Lakini ni mwanadada ambaye unamtambua? Eh, namtambua. Na umewahi kuwa na uhusiano na yeye? Mimi kusema ukweli, baada ya hiyo sarakasi, manake mambo yalienda hata kwa chief. Bwana Otieno, nataka uniambie ukweli wa mambo. Ulikuwa na uhusiano na huyo msichana? Eh, baadaye. Baadaye. Naam, baada ya mambo kufanyika ambayo sio ukweli, tukaamua sasa kufanya kwa ile hasira. Ukaamua kuwa na uhusiano na huyo mwanadada? Hiyo ni ukweli wa mambo, nikaamua kuwa na uhusiano naye. Naam. Kwa hivyo mke wako alienda lini na ni kwa nini? Sasa baada ya kupigana na huyo msichana. Na Otieno, unajua tuna time ya story nyingi, kwa hivyo ni malizia, niambie baadaye nini ilitokea. Baadaye tuligombana. Mhm. Sasa baadaye akakasirika akatoka. Akatoka akaenda zake. Yuko wapi tunapozungumza hivi? Anakaa na dadake. Walienda kwa dadake. Na tangu aende umekuwa ukizungumza naye? Tunaongea. Anasema nini? Ananiambia atakuja. Atafea ni amesema nimtumie, nikatuma. Baadaye akaniambia hawezi kuja. Oh, baadaye akakwambia hawezi kuja. Mpaka niende kwao. Oh, mpaka uende kwao eh? Yeah. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani? Miaka 10 sasa. 10 years eh? Yeah. Na wewe una miaka mingapi Bwana Otieno? Sasa hivi niko na 33.
33. Naam. Na huyo mke wako? Ako na 25. 25, eh? Yes. Haya. Na mna watoto? Tuko na watoto watatu. Watoto watatu. Alienda na watoto? Alienda na wote. Okay. Haya. Shikili hapo kidogo tumpige simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana. Sawa? Sawa. Hello, Achieng. Naongea na Achieng. Achieng gani? Okay, mimi naitwa Gidi. Unaitwa? Gidi, nakupigia kutoka Radio Jambo. Siji kama unajua Radio Jambo? Najua. Unajua Radio Jambo, eh? Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo Achieng, eh? Akituambia mlikuwa mmekosana kidogo. Na ameomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Nani huyo? Anaitwa Otieno. Sijui kama unamtambua? Ha? Nani Otieno? Otieno, yuko hapa kwa line. Otieno. Ongea na mke wako. Hello. Akosi huo vale tera le jambo. Achieng, mbona unacheka jamani? Hai, nimeshangaa sana. Kwani amenipeleka Radio Jambo? Si amekumiss jamani, amekumiss. Amekuleta hapa Radio Jambo jamani. Unajua hapa huwa tunasaidia watu ambao wamekosana, wasikizane, waelewane. Patanisho. Otieno, mbona uongei? Asi, bado nasikia kama mnaongea. Okay, ongea okay, na mke wako basi. Habari ya asubuhi. Salamu. Niko. Niko. Nimeamua nikupeleke Radio Jambo. Hello. Mbona unacheka cheka? Ini ya rango. Anaongea tu. Okay, sawa shona ya. Okay, bwana Tieno. Unachukua muda sana. Tafadhali ongea na mke wako, tafadhali. Time inaenda. Okay. Mama ba. Mimi nimeamua kufanya hivyo, unajua vile tumeongea, vile tumetembea, mambo mengi yamefanyika. Lakini kwa sasa nimeamua nikupeleke Radio Jambo, manake hata wewe najua unaelewa mambo ya Radio Jambo, wamesaidia watu wengi. Gidi na Ghost wanaweza wakatusaidia kwa hiyo mambo yetu ambayo yalifanyika. Kwa hivyo mimi nakuomba msamaha. Radio Jambo leo tuonge, tuelewane, tuone vile tunaweza fanya tulee watoto wetu. Haki. Sina furaha, sina raha bila wewe. Hiyo ni ukweli wa Mungu. Nisamehe makosa yangu yale ambayo yalifanyika. Tusahau. Rudi nyumbani, tuelewe watoto wetu. Achieng. Sawa. Na simu ya nani inapiga kelele hivyo? Sijui kama ni yako Achieng ama Otieno. Kuna simu inapiga pika mweka radio on hapo, hapo karibu. Hiyo ni ya Achieng ndio inapiga kelele. Oh, Achieng. Achieng. Umeka speakerphone? Hapana. Okay. Sasa Achieng unamwaje? Kwa sababu Otieno ameleta hii kesi hapa Radio Jambo. Na nao anakuomba msamaha ili muweze kurudiana muendelee na maisha kama bibi na bwana. Unasemaje hapo? Hey, na kuna bibi, si ako na wawili? Ako na bibi mwingine? Ako na wawili. Kuanzia lini? Sijui, niko na 6 months. Tangu nitoke kwake. 6 months tangu utoke, ehe. Na kuna mama mwingine? Mwenye alifanya tukosana na yeye. Huyo msichana ambaye alifanya mkakosana? Ni mama, sio msichana. Mama. Ni mama. Dayo.
Sasa si amempangia nyumba mahali. Haya. Alafu akaoa mwingine, ako na mwingine hapo nyumbani. Wewe ulijuaje ya mambo yote ya Chieng? Nilienda huko, nilisikia, niliacha huko watoto, niko na watoto watatu. Mm. Nilitoka na mmoja nikaacha wawili. Mhm. Sasa nili kuna wengine walinipigia simu eti watoto hawaendi shule, watoto wanateseka. Mhm. Na ilikuwa third term, nikaamua nikaenda nikachukua watoto. Nilipata hapo bibi kwa nyumba yangu. Ako na bibi na mtoto mmoja mvulana. Uliingia kwa nyumba ukamuona, mpaka ukaongea na yeye? Niliingia kwa nyumba nikaongea na yeye, nikaongea na bwana yangu pamoja na wazazi wake. Mhm. Ako na bibi. Wololo. Otieno? Yes, Gidi. Uko na bibi wawili na bado unatafuta Chieng? Si wawili vile. Gidi, baada ya ye kuondoka, nilijaribu sana kumbembeleza rudi tutengeneze maneno. Okay, Otieno. Uko na wanawake wawili wengine? Hakuna wawili, Gidi. Okay, na huyo moja ambaye niliamua kuchukua kwa sababu nilikuwa nateseka juu ya naenda kazi, natoka kazi usiku. 6 months nimepekea. Juzi hapa mmekosana hapa June hapa tayari umeshaleta mwingine kwa nyumba, jamani, bwana Otieno. Hapo nilikosea. Ile nibidi yake. Sasa nimemueleza. Okay, sasa ameenda wapi? Ameenda wapi huyo? Huyo? Eh. Huyo mwenye niko na nilemua baadaye. Uko naye. Unajua umeteleza ukasema uko naye. Huyo ambaye uko naye. Eh? Naam. Yeye bado yuko tu. Oh, yeah. Bado yuko. Eh. Kwa hivyo unataka Chieng arudi awe na mke mwenza? Chieng ndiye mke wangu. Ndio mke wako? Chieng ndiye mke wangu. Na huyo ambaye yuko hapo kwa nyumba anafanya nini? Gidi, ilifanyika tu kwa hasira, na mimi Chieng ndio namtambua kama mke wangu. Hey, bwana Otieno jabadi. Hii sasa itakuwaje? Okay, Chieng. Nakuelewa. Wewe msimamo wako ni gani vile unasikia hii kesi vile inaendelea pale? Mimi nishamwambia yeye ndio baba ya mtoto wangu. Mhm. Akuje nyumbani. Mhm. Sasa sieni tuongee na wazazi, lakini amekataa kuja nyumbani. Anasema eti atapigwa. Sasa sijui nifanye aje. Kupigwa nao ni muhimu, apigwe kidogo, kwa sababu hii kesi yake vile nasikia hii ni ya kupigwa hiyo. Otieno. Hii ni incitement. Hiyo si incitement, ni ukweli wa mambo. Hiyo ni incitement. Hiyo sasa ni incitement, eh? Unajua unanichekesha sana. Yaani nataka usaidizi na wewe bado unaweka incitement. Okay, fanya hivyo Tieno, eh? Vile Achenga anazungumza, sidhani kama ana shida sana, lakini anataka tu utaratibu fulani ifuatwe. Kwa hivyo anaomba funga safari, enda kwao, mukae chini kama familia, msikizane, muelewane, halafu mke wako atarudi. Na sidhani kama ana shida, kwa sababu Achieng, uko na shida na huyo msichana ambaye tayari ameleta kwa nyumba pale? Mimi sina shida naye. Una shida naye? Uko tayari kuwa na mke mwenza? Kama atakuwa tayari kushughulikia. Shida. Hauna shida. Unasikia Otieno? You are very lucky. Very lucky. We imagine... Nimekuambia huyo ndiyo mke wangu. Huyo ndiyo mke wako? Imagine mpaka nakubali huyo mke mwenza wako. Lakini anataka utaratibu ufuatwe. Kwa hivyo, bwana Otieno, funga safari, enda nyumbani kwa kina Chieng, msikizane kama familia, muelewane, na Chieng atarudi nyumbani. Unangojea nini tena? Gidi. Hmm. Mimi niko tayari kuenda. Bas. Funga safari. Ikiwa tutaelewana vizuri, tutaongea, tutazungumuza. Achieng amesema ana shida lolote. Kwa hivyo wewe, jukumu ni kwako, funga safari, enda kwa kina Achieng, msikizane, mwelewane, na rudi nyumbani. Ni sawa? Ni sawa, Gidi. Ni sawa, bwana Otieno?
Sawa kabisa. Eh, na hii mchezo uache jamani. Hii mambo ati unaachwa kidogo, ushaleta mwanamke mwingine jamani. Eh? Ilikuwa tu ni hasira. Hasira gani? Kwangu nilikuwa nateseka hata kama ni wewe Gidi. Eh. Mtu anakuwa bibi anakuacha kwa miezi sita na unateseka, unafanya kazi, una imagine nilikuwa hata nafua manguo zangu Gidi. Kwani kuna ubaya gani ya kufua nguo jamani? Si unavumilia kidogo ndugu yangu bwana Tieno jamani. Achieng. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Tieno ni gani? Achieng. Ni nini ungependa kuambia Tieno? Maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Mimi ningependa tu kumwambia kuje tu nyumbani. Mhm. Itengeneze. Afanye haraka haraka jumu pia anataka bwana. Oh! Afanye haraka haraka kwa sababu wewe pia unataka bwana. Eh, akichelewa uende ukachukuliwa. Eh. Tieno unasikia? Nimesikia Gidi. Uenda kachukuliwa, kwa hivyo fanya hala hala. Unasikia? Unajua Gidi? Eh. Kwenda kwa mke wako, kwa kina mke wako. Mhm. It is a process. It's a process, eh? It's not a one day plan. Mhm. You cannot plan it today and you do it tomorrow. Mhm. It is a process, wewe kama mwanaume najua unaelewa. Ndio maana mimi namuomba. Mimi ni mwanaume natafuta. Binu yoyote. Ili angalau nifunge safari ni. Okay, Otieno, wacha story nyingi. Tafadhali, mke wako ashakwambia kwamba yeye anataka uje pale nyumbani, muongee kama familia na arudi mara moja. Hii ni emergency. Kwa hivyo tafadhali tafuta vile unajipanga uende kwa kina Cheng, Achenga atarudi nyumbani. Sawa? Sawa. Nimemaliza hiyo kesi. Asante sana. Asante sana Cheng kwa kuongea na Radio Jambo, eh? Gidi. Yes, bwana Tieno. Mimi ni shabiki wa Jambo. Mhm. Nimesikia umemwambia niambie maneno ya mwisho. Mhm. Amekuambia janiambia? Ameniambia, amesema. Pia hujaniambia nimwambie maneno ya mwisho. Aya, nataka mwambie maneno ya mwisho basi. Maneno matamu ya mwisho. Amuge pena kumwambia tafadhali. Isikuwe story nyingine, maneno matamu ya mwisho. Ajien. Hello? Nakusikia. Na mnacheka kando kando. Otieno, mimi Otieno, sema maneno ya mwisho. Tunamaliza patanisho tafadhali. Achieng, mimi nakupenda na kutambua kama mke wangu. Tutafanya vile tutafanya ili nikuje huko, tuzungumuze, turudi nyumbani, tuelewe watoto wetu, waendelee na masomo na maisha yaendelee. Ama namna gani? Amen. Achieng. Asante sana, atakapokuja kidogo tu. Hata kama ni slap moja tu muhimu, lazima chapwe kidogo alafu baadaye urudi nyumbani, Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gates na unatizama Radio Jambo.